Tunaarifiwa kwa hivi sasa walimu katika kaunti ya Mombasa wanafanya maandamano wakitaka serikali kutimiza matakwa yao kabla ya wao kuweza kurudi shuleni. Kwa hivi sasa tunajiunga naye Francis Mtalaki kutoka kaunti 001 kuangazia matukio hayo ambayo yameathiri masomo kwa kiwango kikubwa. Kwako Francis Mtalaki. Lulu, katika kaunti ya Mombasa maandamano yaliyopangwa na walimu kutoka muungano wa chama hiki cha KUPPET yanatazamiwa kung'ang'ana wakati wote kutoka sasa katika sehemu hii ya Mapembeni. Na kama unavyoona, kuna baadhi ya walimu wa shule za upili ambao wamefika hapa kushiriki maandamano haya. Labda niweze kuzungumza na baadhi ya walimu. Songa hapa karibu, tueleze labda hii leo, labda ujumbe ni upi hasa mnapoanza kuandamana katika sehemu ya ujumbe ni upi labda? Asante sana kwa siku hii ya leo. Ujumbe wetu ni mfupi sana siku ya leo. Tunatuma ujumbe wetu kwa tume ya kuajiri walimu ambayo imegeuka wajibu wake, imekataa kuja kuketi mezani ili waweze kutia saini mkataba ambao serikali imekubali. Maana serikali imekubali kutoa pesa bilioni 18.7 kwa ajili ya kuajiri wale wenzetu ambao ni intern teachers. Serikali pia imeridhia kutoa pesa za bima yetu ya afya. Serikali pia imekubali ya kwamba wanatakikana watu waongeze walimu 20,000, na pia ilikubali ama imeridhia kwamba watalipa walimu nyongeza yao ya mshahara. TSC wakati imeitwa ije itie mkataba, wametoroka mezani, wameingia kutafuta njia zingine za mkato ambazo haziruhusiwi na walimu. Tuna jambo moja na shida moja kubwa sana na Teacher Service Commission. Kitu kinaitwa CPG. Hii CPG imeintroduce job groups ambazo zimekuwa stesheni ya magari. Walimu wanaishi hapo kusubiri kinyonga awabebe, awatoe hapo, awafikishe group. Sisi kama walimu hatutaki job group ambayo inaitwa C1, C2, C3, C4, C5. Walimu wamekataa. Serikali inasema ina nia na ndio maana inawashauri kwamba muweze kurudi kazini na waweze kutekeleza yale mengine ambayo hayajaweza kutekeleza kwa sasa. Serikali ina nia, tumezoea nia ya serikali. Nia ya serikali iko mdomoni lakini haiko katika matendo. Kwa hivyo tunataka serikali ionyeshe hiyo nia kwa matendo. Lazima tuweze kuambiwa na tuonyeshwe kwa matendo serikali imekusudia kutenda yale ambayo imesema. Promissory note haziwezi zikatulisha. Promissory note haitupi mshahara. Tunataka pesa mfukoni. Tunataka walimu walipwe, wenzetu waajiriwe wawe na barua zao. Kama kweli kuna pesa Januari, tumebakisha miezi mitatu mwaka uishe. Mbona wasipewe barua mshahara uanze kuingia kwenye akaunti Januari? Wapewe barua ya permanent and pensionable sasa hivi, alafu waambiwe mshahara utaingia kuanzia Januari. Tuko na matatizo na wenzetu ambao wanafanya kazi ya acting, na nataka kutumia principals wenzetu ujumbe huu. Wacheni kupiga union officials na kuwapeleka kotini. We are saying shame on you and the principal of Kakamega. Who has taken some of our officials. Labda ujumbe wako ni upi kuhusiana na ileo, na pia masomo yametatizika, ni siku ya tano. Wanafunzi wanaumia, wazazi pia wanatatizika. Okay, ni kwamba hata kama tunajua kuwa wanafunzi hawajapata masomo, lakini hata sisi pia tuna haki zetu ambazo tutapigania. Sisi pia ni wazazi, watu wasije wakasema kwa sisi pia hatuna watoto. Sisi watoto wetu bado wako mle mle mashuleni, lakini tunachoomba ni kwamba serikali iweze kutekeleza kile chenye iliahidi. The CBA was deposited in court. Kwa hivyo sisi, hii ni haki yetu. Si watu waanze kutusema kuwa sisi hatuna huruma. Sisi pia ni wazazi, na sisi pia tunajua kuwa we are here, we are fighting for our rights. Tumechoka. 130,000 teachers have never been promoted. Kuna JSS ambao they're supposed to be given PNP terms. Kwa hivyo tumechoka, tumechoka na tumechoka. Viva KUPPET Power!
na ni baadhi tu ya Singa hapa karibu, labda ukimalizia labda ujumbe wako ni upi? Kwa majina ni Nelson Mandela, the vice chairman Kupet Mombasa branch. Ninasema hivi, sisi hatutaki promissory notes. Tukikuja kwa meza tunataka tuandikishane ili tukubaliane. Hatuwezi kubali mtu ambaye anatu promise kitu. Tumezoea serikali yetu ikisema tutatenga, tutafanya, tumechoka na uongo. Kwa hivyo sasa tunasema hivi, kama hatutaandikishana chini the return to work formula which can be met, hatutarudi kwa madarasa yetu. Tushamaliza syllabus, wanafunzi wanaweza funzwa na walimwengu. Ni hayo kwa sasa. Asante. Na ni walimu hawa wa chama cha Kupet wakisema kuhusiana na masuala haya ya mgomo, na wanaanza mgomo wao rasmi katika barabara hii ya Moi kuelekea maeneo ya katikati mwa jiji la Mombasa. Kutoka kwangu mimi ni Francis Mtelaki, na kuacha na taarifa zaidi. Shukran sana Francis Mtalaki. Tukielekea Isiolo, tunaarifiwa kwamba hali ni hiyo hiyo, kwani maandamano